pamoja na mambo mengine liliagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kuwasilisha taarifa kamili kuhusiana na mchakato wa kumhamisha Faru John kutoka hifadhi ya taifa Ngorongoro. Na tarehe 9 mwezi wa 6 nilipokea taarifa ya pamoja na pembe ambayo nilikuwa nimehitaji ije pamoja na taarifa ya awali, lakini bado haitoshi. Nimeunda timu nyingine inayofuatilia ukweli na usahihi wa taarifa niliyopewa ya awali. Nimeshaenda Grunet kujiridhisha kama kuna kaburi la John Farm. Lakini hatuishii hapo tu. Lazima tufuatilie na vinasaba vitakavyopatikana kwenye kaburi. Ili vihusishe na pembe nilionayo, tutawafuata na watoto wa Faru walioko kule Shimuni. Ili tubaini kama ile tuloipata na vinasaba vya kaburini kwake na maeneo mengine vinaenda pamoja. Nimeviagiza vyombo vya uchunguzi kufanya kazi kikamilifu na wako kazini na wanaendelea. Nataka eneo hili lazima tuwe wa kweli kwa sababu tunapoteza sana nyara za serikali. Tunapoteza tembo wetu holela tu. Watu wanaamua tu. Wakati mwingine nasema wameuliwa na majangili, wakati wewe sisi wenyewe watumishi tuloko humo tuna hujumu, alafu tunasingizia majangili kutoka nje. Hatuwezi kukubaliana na utaratibu huo. Kwa nataka tujiridhishe kama kweli utaratibu ule utumika ndio wenyewe. Lakini hawa faru, serikali ilitoa fedha nyingi kuagiza faru kutoka Afrika Kusini kumleta hapa ili aweze kuzalisha faru wengine. Na tuliwawekea na alama. Lakini wale faru walipoenda kule tuliambiwa mwanzo alionekana anaumwa, kaenda kapimwa, daktari akasema hana matatizo. Wakapima tena kwa mara ya pili wakasema hana matatizo. Kwa mara ya tatu amekufa. Alikuwa anaumwa lini? Daktari alikuwa wapi? Bwana kuna taarifa za kumpima tena ikaonyesha anaumwa na kuwa na process ya matibabu. Kwa yote haya tutajua kupitia vinasaba ambavyo sasa ndio vinafuatiliwa. Kwa hiyo tutaendelea na kazi hiyo inaendelea na taarifa tutawapa.